hivyo tu, lakini pia ni mtu ambaye ni mshindani. Na hatimaye tukaona ya kuwa baada ya Mungu kuingilia kati na kubadilisha jina la Yakobo, bila shaka na tabia za Yakobo ilibadilika. Lakini sasa tukaona ya kuwa tutazame majina ya yule adui ambayo kuna falme mbili hapa duniani. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. So katika ufalme wa Mungu na shetani, ina maana ufalme wa Mungu ikiwakilishwa na jina mfariji. Tukaona kuwa moja kati ya majina ya Roho Mtakatifu ni mfariji. Lakini tukaangalia kuwa tuanze na jina la mstaki wetu, ambao tuliona kuwa mstaki aliwakilisha upande wa shetani. Sasa mstaki wetu, tukaona ya kuwa tuangalie kwa nini alipewa jina mstaki. Tukaona ya kuwa bila shaka yeye ustaki ndugu zetu mchana na usiku. Na maana shetani anafanya kazi ya kukustaki wewe kwa Mungu Baba. Ukifanya jambo baya anakwenda na staki. Na tuliona kwenye kitabu cha Ufunuo ya kuwa ile sura ya 12 mstari wa 11 kuwa yeye ni mstaki wa ndugu zetu. Lakini tukaangalia jina lingine la huyu mstaki wetu, tukaona ya kuwa pia anaitwa baba wa uongo. Tukasema kwa nini aitwe shetani baba wa uongo? Tukaona ya kuwa yeye alikuwa ni baba wa uongo tangu nini? Tangu mwanzo. Ina maana unapoanza kusoma Biblia katika mwanzo wa uumbaji, unakuta pale shetani akianza kufanya uongo ama udanganyifu. Na tulisoma kwenye Yohana 8:45-46. Tukaona ya kuwa Yesu alimuita shetani ama ibilisi baba wa uongo. Tukakuwaza ya kuwa hebu tuangalie, je, tabia zake zinazounganika na jina baba wa uongo ikoje. Tukaenda tukaangalia katika maeneo yote, tukagundua ya kuwa shetani asemi uongo 100%. Hapa ndipo shetani anapopiga watu cheke. Mara nyingi kwenye maisha yako unatarajia kuona shetani kwa udhaifu, lakini shetani aje kama shetani. Utakuta shetani kavaa suti, amependeza kuliko nilikupendeza mimi, alafu kashika kipaza sauti iliyo nzuri kabisa, na yeye pia ana Biblia yake mkubwa kabisa, tena Biblia anayotumia, anapitia Biblia lakini akichanganya watu. Sasa tumjueje shetani kwa jina lake la baba wa uongo? Tuligundua ya kuwa shetani usema uongo 80%. Ina maana 20% peke yake ndiyo shetani anaposema uongo. Tukaona ya kuwa ndio maana ni vigumu sana kutambua mtu ambayo si wa Mungu, maana anataja neno la Mungu, umeona, lakini hawezi kuitaja kwa ukamilifu wake. Tukaona ya kuwa hata wakati Yesu alipokuwa anajaribiwa kule nyikani, shetani alitaja andiko. Shetani alipoona Yesu anamshinda kwa maandiko, naye akataja maandiko, lakini katika andiko aliyetaja ambayo iko kwenye Zaburi ya 91, tunaona ya kuwa shetani akuitaja kwa ukamilifu. Aliwacha kipengele muhimu ambayo ni muhimu sana ya kuwa Bwana angemlinda Yesu katika njia zake zote, akaondoa kulindwa katika njia zote, akaweka kulindwa. So ndio maana mara nyingi sana watu wengi sana wameona wachungaji ambao wameshamwacha Mungu zamani sana, lakini anatumia Biblia. Shida ni wewe hujui maandiko, ndio maana huwezi kujua kama hataji akamilishi. Mtu ambaye hayupo katika misingi ya kimungu, maandiko yake yanakuwa nusu nusu, maandiko yake wala hayakamiliki. Na tukaenda kwenye Biblia tena tukaangalia habari za shetani kama mstaki, ya kuwa alistaki, lakini je, kwa namna gani? Tukaangalia sehemu shetani anamstaki Ayubu. Tukagundua kuwa shetani katika mastaka sita, shetani mastaka matano yalikuwa ni ukweli. Ina maana staka moja tu ndio haikuwa ni ukweli katika mastaka yote ambayo unasoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9-11. Utakuta moja kwa moja ya kuwa kile ambacho kilikuwa ni uongo kilikuwa ni pointi moja ambao shetani alisema hivi ya kuwa gusa vitu vyake Ayubu na Ayubu atakukufuru. Hiyo tu ndio iliyokuwa uongo, lakini mengine yote ya kuwa Mungu amemzingira Ayubu, Mungu amembariki, Mungu amempa mali, Mungu amempa watoto wazuri, yote hayo yalikuwa ni ukweli. Ndio maana ni vizuri sana uwe makini sana
Maana shetani wala haja amevaa mapepe. Shetani amevaa sura yule kaka, kaka yule unayempenda yule. Amevaa sura ya yule baba unayempenda yule. Amevaa sura ya yule mchungaji unayempenda yule. Amevaa sura ya yule dada unayempenda yule. Unadhani ndiye yule dada, kumbe si yule dada. Tabia zake wala si hazionyeshi kama ni dada yule. Tabia zake inaonyesha ni shetani asilimia 100. Nisikia amina kubwa. Wote unayekutana nao, unayeongea nao, lazima uwe makini. Kuna wakati mwingine mtu amevaa vizuri sana, lakini hii si yeye. Unamtambuaje? Lazima ukae katika misingi ya neno la Mungu na ujue neno la Mungu. Ndio hii swala la kujua neno la Mungu imekuwa ni kizungumkuti mara gani? Maana watu wamezoea kutaja mistari yasiyokamilika, lakini watakatifu wa Bwana, kuna siri ya kuandikwa Biblia yote. Biblia inaandikwa na waandishi wengi, na hii ndiyo maana inayefanya Biblia isiwe na kasoro. Biblia ina kasoro kwa sababu si maono ya mtu mmoja, ni maono ya watu zaidi ya 40 walioongozwa na Roho Mtakatifu, lakini wakiandika pasipo kupingana, wakiandika lengo lao ni kufanya watu fulani kwa wakati fulani wamjue Mungu. Ndio maana ili umjue Mungu asilimia 100 na zaidi, unahitaji usome vitabu vyote kwenye Biblia, kuanzia kitabu cha Mwanzo, unakwenda kwenye kitabu cha Kutoka, unakwenda kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, unakwenda kwenye Hesabu, Kumbukumbu la Torati, unakwenda kwa Yoshua, unakwenda kwa Ruti, unakwenda kwa Samueli wa kwanza na wa pili, unakwenda kwa Wafalme wa kwanza na wa pili, Nyakati wa kwanza na wa pili, unakwenda kwenye Ezra, unakwenda kwenye Nehemia, unakwenda kwenye Esther, unakwenda kwenye Ayubu, unakwenda kwenye Zaburi, unakwenda kwenye Mithali, unakwenda kwenye Mhubiri, unakwenda kwenye Wimbo Lile Bora, hatimaye unakwenda kwenye Malaki, unaanza kwenye Mathayo, unakwenda kwenye Marko, unakwenda kwenye Luka, unakwenda kwenye Yohana, hatimaye unakwenda kwenye waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu wa Yohana, unakwenda kwenye waraka wa Yuda, unamalizia na waraka wa Ufunuo. Nisikie amina. Amen. Lakini sasa usiposoma Ufunuo na kuelewa, huwezi kuelewa kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura tatu za kwanza na sura tatu za mwisho kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura tatu ni ukamilifu wa kitabu cha Mwanzo sura tatu za kwanza. Maana unaona mwanadamu anafukuzwa kwenye bustani ya Eden kwenye Mwanzo sura ya pili, unaona mwanadamu anarejeshwa katika, anakaribishwa kwenye bustani ya Eden Ufunuo sura 21. Unaona mwanadamu analaambiwa kwenye Ufunuo ile sura, Mwanzo sura ya tatu, unakwepa mwanadamu anaondolewa laana kwenye Ufunuo ile sura ya 21. Sasa unaona ya kuwa yale yote yaliharibika kwenye bustani ya Eden kwenye kitabu cha Mwanzo zile sura ya tatu, unakuta ukamilifu wake ama suluhisho yake kwenye sura tatu za kitabu cha Ufunuo. Nisikie tena, haleluya. So ukisoma kitabu cha Mwanzo pasipo kusoma kitabu cha Ufunuo unaondoka patupu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo pasipo kusoma kitabu cha Mwanzo unaondoka patupu. Ukisoma mstari moja kama ulivyozoeshwa kusoma, pasipo kusoma ili sura yote, kitabu chote, vitabu vyote, ili upate upana wake ama general concept, unatoka bure. Nisikie haleluya. Sasa watakatifu wa Bwana, ili tumjue shetani kama baba wa uongo ama kama mstaki wetu, ni lazima ama ni sharti tujue neno la Mungu. So baada ya kujua majina ya shetani ambayo ambatana na tabia zake, tulienda kwenye jina la mfariji ambao ni mwakilishi wa ufalme wa Mungu, na tukaona majina yale na tabia zile. So tukaona kimaya, tuliona ya kuwa kwenye mawazo yanayokuja katika fahamu zetu, bila shaka kunayo mawazo yanayotoka ama kwenye upande wa mfariji wetu ambao ni Roho Mtakatifu, ama upande wa msaki wetu ambayo ni upande wa shetani. Ndio maana wacha nikwambie, hata wewe ni nabii, hata wewe unatabiri, wewe siku wazo ije kwako inayohusu mtu alafu muambie uone kama anakuambia ni kweli. Ukiweka, ukimtazama mtu
Wazo lisa kaja kuhusu ya kwa kuyo mtu, kafukuzwa nyumbani. Muulize ya bari pole sana kufukuzwa, atanaondoka chifu. Nami nakwambia. Maana, mawazo yako, Mungu anatenda nayo kazi. Mawazo yako, shetani anatenda nayo kazi. Sema kuanzia leo. Mawazo yangu, naitakasa kwa damu ya Yesu. Mawazo yangu, ipate kumtii Kristo. Kuanzia sasa, mawazo yangu, naizungushia ukuta kwa moto wa Roho Mtakatifu. Adui shetani na wakala wake wasipande mabaya kwenye mawazo yangu. Mawazo mabaya yote yanayenisumbua, yanayenizuia kupata usingizi mapema, yanayeharibu fikra zangu, yanayeharibu akili yangu, ninazifuta kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Sasa mchungaji, nifuteje haya mawazo? Lazima uyafute, kwa sababu ukiacha, tukaendelea tukaona ya kuwa mawazo haya mabaya ukiacha, bila shaka kuna kitu ambacho kimetungwa kwenye maisha yako. Tukaona ya kuwa mabaya hayo tunayewaza na mema tunayewaza, bila shaka inakuwa kama utungaji wa ujauzito. Tukaona ya kuwa katika utungaji wa ujauzito, bila shaka tuliona ya kuwa kuna nini? Nayo hatua tatu katika utungaji wa katika kuzaliwa kwa mtoto. Inaanzia kwa utungaji wa ujauzito, kisha kulelewa kwa ujauzito, ambao kulelewa ndio inayochukua muda mrefu, kulelewa kwa mimba ndio inayochukua muda mrefu, hatimaye kujifungua, yani mama mjamzito kuzaa. Muona, ina maana ujauzito unatungwa ndani ya muda mfupi, lakini kulelewa mimba inachukua miezi 9 baada ya kutungwa kwa ujauzito mpaka kuzaliwa kwa ile ujauzito. Ina maana hatua kubwa sana ni hatua ya kufanya nini? Ni hatua ya kutunza ujauzito. Tukasema ya kuwa sasa mawazo yale mabaya yanayokuja kwetu, unaposikia mawazo mabaya yanakuja kwako, tapu ya kuwa mtukane mtu huyu, anakuzoea huyu mtu, hajui rangi zako, mtukane, tukane, tukana. Unataka kufungua mdomo, unamwesha kile unaondoka, lakini hujaikemea na kuharibu ile ujauzito uliotungwa ndani yako. Kumbuka ya kuwa bila shaka umetunga ujauzito ya kumtukana Bishop George, umetunga ujauzito ya kutukana mama mzazi, umetunga ujauzito ya kutukana yule mtu aliyekukwaza. Kumbuka ya kuwa usipoiharibu ujauzito wa mabaya hayo yaliyotungwa kwenye mawazo yako, kinachofuata ni nini? Unaanza sasa kuilea sasa ujauzito wa kutukana fulani. Wakutana nayo, unamwangalia, unampandisha na kumshusha, kama unavyojua kupandisha na kuwashusha, na kupandisha na kushusha, unaondoka tu. Mimba ile inaendelea kufanya nini? Endelea kwa. Lakini wakati huo kwenye mawazo akasema, mtu mwenyewe ukimwangalia nguo zake zote, yani ni maskrepa mataputapu hapo umeweka. Mtu mwenyewe hapo, hebu angalia jinsi sasa hivi alivyokona, anauma huyo. Mtu mwenyewe wala hajasoma elimu aliyekuwa nayo fekifeki. Unaweka ujauzito huo. Sasa siku ya kuzaliwa, sasa ujauzito wa matusi anakuja tena kwa bahati mbaya, tena ndani ya daladala, wote mmedandia daladala, mmeshikilia bomba la juu, alafu kwa bahati mbaya anakanyaga mguu wako, unageuka unasema ndio zako, nilikuwa nakutafuta, sasa leo sasa nikuonyeshe rangi yangu. Unaanza dieti yako feki, unaanza sura yako mbaya, unaanza wewe unaumwa nini? Sasa unazaa sasa ile ujauzito wa mabaya. Nasikia mtu mmoja akisema kuanzia sasa, kila ujauzito ya mabaya niliyetunga ndani ya mawazo yangu, pasipo ya kuharibu, pasipo kuharibu hiyo ujauzito, na ujauzito huo ni ya kumfanyia mtu mabaya, kwa mamlaka jina la Yesu, ninaharibu kila ujauzito wa mabaya kwenye mawazo yangu, ninaikataa isije ikazaliwa ujauzito wa mabaya.
ujauzito wa kutokona watu, ujauzito wa kubeza watu, ujauzito wa kufunjia watu heshima, ujauzito wa kuharibu hatima ya watu. Kwa mamlaka jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kuzaa ujauzito wa mabaya kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Inakuja haiji, inakuja haiji. Mtu mwingine ukimkosea yeye ni mlevi, yeye ni mlevi, anaanza kukusanya data zako. Watakatifu Bwana, kwa nini uanze kukusanya data za mtu? Wewe una kazi ya kusoma? Una muda kusoma Biblia wewe? Unaanza kutafuta tatizo la yule jirani yako? Una wewe una muda kusoma Biblia? Unafanya kazi zako za ngapi? Unatafuta mbea kuhusu watu za ngapi wewe? Hizo ni kulea mimba. Mtu amekukanyaga kwa bahati mbaya, mtu amekutendea mabaya, badala ya kusamehe unaanza sasa, unaanza kulea mimba ya mabaya. Hatimaye unakuja kuzaa mimba ya nini? Ya mabaya. Kuanzia leo nasema kabisa ya kuwa Mungu akusaidie ujue kutambua ujauzito wa mabaya iliyetungwa ndani yako. Nione mtu anayenielewa kifunga akisema haleluya. Haleluya. Ukitambua jinsi ya kuatengua ujauzito ambayo mtakatifu wa Bwana ulikuwa imetungwa kwenye mawazo yako kwa mabaya, bila shaka utajua jinsi ya kuishi na watu vizuri. Utajua. Tukaenda tukapiga hatua, tukaangalia kwa sasa tufanyeje juu ya habari za ujauzito unaotungwa katika mabaya katika mawazo yetu. Inatungwa kwenye mawazo yako. Ndio maana sasa hivi focusing point, center point ni mawazo yako. Sema mawazo yangu, mawazo yangu yapate kumtii Kristo, yapate kumtii Baba, yapate kumtii Baba aliye juu. Kama mawazo yako yasi kumtii Baba aliye juu, umependa na maji. Sasa kinachofanyika nini? Unahitaji ujue jinsi ya kuyatawala mawazo ndani yako. Mawazo sasa hivi. Kwa nini sasa hivi mawazo? Zamani dunia ilikuwa haina mambo mengi. Unaporudi nyuma kule kipindi cha wakina Yesu, magari yenyewe hayakuwepo. Yesu katika kuhubiri injili miaka mitatu na nusu, alipanda usafiri mara ngapi? Kapanda mwanapunda mara moja. Siku zote alikuwa anapanda gari namba 11. Namba 11 anapokwenda anapanda na anatembea kila anakoenda. Lakini kumbuka, runinga haikuwepo. Simu za mkononi zikuwepo. Hata radio za mbao zikuwepo. Hazikuwepo vitu vingi. Macho yalikuwa yaoni mabaya. Sasa hivi nani asiyekuwa na simu hapa? Kila mtu ana simu ya mkononi. Nani asiyekuwa na TV? Kila mtu ana TV kwenye simu yake. Nani asiyekuwa na YouTube? YouTube iko kwenye simu yake. Jifunze kutokutumia YouTube vibaya. Tunaweza tukatumia hiyo social media nzuri sana kutangaza injili, kueleza mambo mazuri sana. Lakini mtu anajirekodi kwenye YouTube, anafanya umbea. Anafanya umbea. Unataka chekeshe tu wewe. Umeshindwa hata kusoma, fungua hata Biblia usome kwenye YouTube watu wasikie wewe. Acha baada ya kutumia mimi YouTube vibaya mpaka sasa hivi. Wewe unaanza kufia kutumia, kufungua kwenye YouTube. Utakuta madudu yote kwenye YouTube. Lakini ingekuaje kama page za watakatifu wa Bwana kwenye YouTube, kwenye Twitter, kwenye Instagram na kwenye Facebook ikawa ni neno la Mungu? Tungejaza utandawazi na Mungu. Tungejaza utandawazi na neno la Mungu. Tungefikia watu wengi sana. Lakini wewe, mtu anataka aonekane apate kiki kwenye social media. Mimi nadhani social media watu watumie vizuri, lakini ni mapando ya ujauzito ya mabaya ndani ya watu, badala ya kutungwa kwa ujauzito wa mema ndani ya watu. Je, wewe ni yapi unayetaka iwafikie watu? Ujauzito wa mabaya aliyetungwa kwenye mawazo yako, ama ujauzito wa mema aliyetungwa kwenye mawazo yako? Ni yule anayesema ujauzito wa mema iliyetungwa kwenye mawazo yangu nataka ifikie watu. Yapi anayefikiaga watu sasa wewe? Wewe. Nasema hivi.
Kwa sasa hivi kila mtu ana uhuru wa kusema anachokisema. Lakini wacha nikwambie, Biblia haijatupa uhuru wa kusema tunachokitaka. Biblia inasema hivi, usiwe mwepesi kufanya nini? Kusema. Uwe mwepesi kufanya nini? Kusikia. Kwa kusikia. Biblia haikuruhusu kusema yote unayosema, maana hata watu wa kawaida wanasema kuwa waongeaji sana ni waongo sana. Ukiona mtu ambaye anaongea sana, muongo huyo. Great talkers are great liars. Angalia unachotaka kusema, mtakatifu wa Bwana. Sasa baada ya kuona mimba zilizotungwa katika mawazo yetu kwa mabaya, tuliona ya kuwa kuna mimba inayetungwa kwa mema katika mawazo yetu. Lakini tuliona ya kuwa jina la shetani ya mstaki wetu, tabia yake yeye bila shaka anatustaki, lakini pia ni mpinzani. Kila uendapo usitarajii mtu uliyeokoka unayekaa katika mapenzi ya Mungu ya kuwa usiwe na upinzani, hapo sio wokovu. Wokovu si tambarare. Wokovu si ile mama ya kuwa umeshaokoka unakaa chini unakula chips na donut. Watakatifu wa Bwana, siku uliposema tu umeokoka, ulitangaza vita na kuzimu yote. Ulitangaza vita na wakala wa kuzimu wote. Ndio maana unapotembea wewe ni wanted, unatafutwa wewe. Sasa unapotunga ujauzito wa mema, yani wazo mema inayokujia katika ufahamu wako, wazo hilo inakuwa ni umetunga ujauzito wa mema. Lakini kama nilivyosema kuwa katika hatua za kuzaa mtoto kuna hatua tatu: kuna utungaji wa mimba, kuna uleleaji kulea mimba, na kuna kuzaa baada ya kulea mimba. Sasa watakatifu wa Bwana, kwa mema tuliyoyatunga yaliyotungwa katika mawazo yetu miaka mingi iliyopita, ama wakati mfupi ule mfupi uliopita, bila shaka ulitakiwa ufanye nini? Uyatamie, uyalee, ulee ujauzito huo, hatimaye baadaye uje ujifungue, lakini mema. Sasa watu wengi sana wanayo roho ya kuharibu mimba. Ina maana ujauzito wa mema iliyotungwa kwenye mawazo yako inaharibiwa kila wakati. Unakumbuka tulipitia habari za mtu mmoja kwenye Biblia. Tulisema ya kuwa tupitie mfano kwenye Biblia, tukapitia maisha ya Ibrahimu. Tukaona ya kuwa Ibrahimu akiwa na miaka 75, Mungu anamwambia Ibrahimu ya kuwa toka katika ndugu zako na jamaa zako, uende katika nchi nitakaye kuonyesha, na nami nitakubariki. Umeona sasa? Naye atambariki, na uzao wako utakuwa kama mchanga wa ufuoni. Ina maana utakuwa na uzao mwingi. Lakini kwa wakati huo Ibrahimu ana miaka 75, Sara ana miaka 66. Maana Sara na Ibrahimu walipishana miaka 9. Sasa hebu pata picha, mtu ana miaka 75. Kwanza umeshachelewa kupata watoto. Ya pili, umri wa mke wako pia umeshachelewa. Ibrahimu alipopokea ujauzito uliyetungwa ya mema ya hali ya Bwana, kilichopata Ibrahimu, alianza kitu kinachoitwa kulea ujauzito wa mema uliyetungwa ndani ya ahadi ya Bwana kwake. Na umejua kuna mara nyingi sana watu hawajui. Mara nyingi, wacha nikwambie, Biblia imesema kabisa kuwa Mungu akasema na Ibrahimu. Lakini Biblia mara nyingi haijasema kuwa Mungu alisema na Ibrahimu kwa sauti kubwa ama kwa sauti gani. Tukienda mbele tunaona ya kuwa Mungu anasema ya kuwa si kwa mtumishi wangu Musa. Kwa mtumishi wangu Musa nitasema naye uso kwa uso. Ina maana ni watu wachache ambao ni maalum Mungu aliyesema nao kwa sauti ya kusikika. Lakini watu wengi Mungu alikuwa anasemaje nao? Watu wengi Mungu alikuwa sema na mawazo yao. Ndio maana watakatifu kwa Bwana. Maana dunia ilikuwa haijajawa na mazagazaga kama sasa hivi. Haijajawa na utandawazi na mambo mengi. Ndio maana ilikuwa nyepesi sana katika mawazo ya mtu. Maana mawazo yalikuwa hajatekwa mtu kupata kutambua ya kuwa hiyo ni sauti ya Mungu. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kuna mtu mwingine yeye simu yake imejaa muziki wa mwanamuziki fulani alikuwa anampenda. So amekaa peke yake, unaona ameweka ni headphone, mtu mzima kabisa, nywele nyeupe, lakini kila anapotembea unaona mdogo, unasema huyu babu vipi, kapagawa nini?
kwenye masikio, kaweka kitu kimoja kwenye masikio, ndio headphone yenyewe hiyo. Amna takamba ni wireless headphone. Alafu pande moja kaweka hapo, kwa mara kapokea simu hapo, eh, mambo, eh, salamu. Anasikia huku huyo. Lakini aweki sikio kwenye simu kwenye masikio. So umeona jinsi ambao mawazo yetu yanatekwa. Unapoweka ni headphone kwenye masikio yako, alafu nafungulia mpulu volume. Mawazo yako yote, akili yako yote imetekwa na kile ambacho unakiingizia ndani yako, deep inside you. Ndio maana nasema hivi. Mawazo ya watu wengi imetekwa sana na vitu vingi. Je, mawazo yako yametekwa na nini? Hebu uliza yule aliyepo pembeni mwangu wako, yakuwa mawazo yako yametekwa, yametekwa na nini? Mawazo yako yametekwa na nini? Mwingine mawazo yake yametekwa na muziki ya kiinjili. Watu wa Mungu, acha nikwambie, hao wainjili wanaoimba hao, tabia zao mbaya kweli. Lazima mjue Mungu. Waimbaji wenyewe hawataki kwenye ibada. Waambie habari za msali moja na kuiruka nayo. Lakini wanatakiwa watakatifu, maana hao ni wapakwa mafuta wanaohubiri kwa lugha tamu. Yawezekana mahubiri yangu yasiwekwe pale kwenye bar, lakini utakuta nyimbo za waimbaji zinaingia kwenye bar, zinaingia mpaka kwenye nyumba za imani nyingine. Bila shaka wangekaa vizuri katika utakatifu, wangefikisha injili kuliko hata wahubiri. Nisikie amina. Amen. Wewe mwimbaji, je, wambea sana waimbaji, wazinzi sana waimbaji, wabaya sana waimbaji, wanafiki sana, na hata washirika, na hata wachungaji. Nasema hivyo watakatifu kwani, huu ni wakati wa kibadilika na kutazama yale yanayotungwa katika mawazo yetu. Ama ni mema, ama ni mabaya. Kama ni mabaya, tunahitaji kuiharibu ujauzito huo uliyetungwa papo kwa hapo. Ama umeendelea kidogo ukatambua kwa kuna ujauzito wa mabaya inayoendelewa ndani yako. Kumbuka chochote kibaya kinacholelewa ndani yako, zipo siku itazaliwa. Ndio maana mtu, unakuta mtu anasema, huyu nilikuwa nimemweka akiba miaka mingi, leo nimempata, nataka nimuonyeshe somo. Unamuonyesha somo, unamdhalilisha. Unamuonyesha somo, unamharibia habi. Unamuonyesha somo, unalipa mabaya kwa mabaya. Unaonyesha somo, unashinda kusamehe wewe. Ndio maana nakwambia hivi, habari za kuwa mchungaji, habari za kuwa mtu aliyeokoka, muumini, na habari za kuwa mshirika anayekwenda mbinguni, vitu viwili tofauti. A candidate to heaven and just a mere Christian. These are two different things. That is why some are there in Christianity because they are earning a lot of money. Some are there because they are looking for partners. Some are there for how to get the riches. Some are there on how to defend their riches. But are they the candidates of going to heaven? Are they candidates to inherit eternal life? Wewe je, matarajio yako ni nini? Wokovu wako ni nini? Wokovu wako ili upate mume? Watu wa Mungu, acha nikwambie, huyo mume unayempata, jua kabisa kuwa kule hakuna kuoa wala kufanya nini. Badilisha mawazo yako. Mawazo yako elekeza kwenye uzima wa milele. Tazama katika jicho la rohoni upate kwanza kuona maisha yajayo ni maisha mazuri namna gani. Itakufaidi nini kama ukifaidika hapa duniani ukakosa kwenda katika ile uzima ujao? Ndio maana nasema hivi ya kuwa angalia sana, mtu wa Mungu, mawazo yako, lakini mawazo yaliye mema. Ibrahim, ujauzito wa ahadi ya uzao mwingi. Lakini tuliona ya kuwa Ibrahim mimba ilitungwa ya mema, ya ahadi ya Bwana. Lakini ikapita miaka 25 ndipo ahadi hiyo ikapata kutimia. Umeona, mtu mwingine anaweza kuona kama Ibrahim alikaa muda mrefu sana pasipo ujauzito ule kuzaliwa. Lakini acha nikwambie, mwingine saa nyingine na miaka 38 ulianza kuwa na ujauzito wa mema tangu ukiwa na miaka 10. Umeshapitisha miaka alizokuwa nayo Ibrahim, miaka 25 za nini? Za kulea ujauzito. So mimi nataka niombe leo, lakini nimetoka huko mbali, maana ninafanya summary ili niende nitoe kwenye nini, kwenye jinsi ya wewe kufanya
uponyaji wa ndani kwa mtu aliyejeruhiwa, ama wewe mwenyewe, ama ni wapi upokee uponyaji wa ndani ambao ndio mwisho wa hiyo somo, lakini mwanzo wake ilikuwa kwenye mfariji wetu. Lakini tulipoenda tukaona Ibrahim ya kuwa alikuwa na upinzani kila wakati. Mungu alikuwa anamtembelea. Tuliona ya kuwa baada ya miaka 11 Mungu alimwendea akamwambia Ibrahim, thawabu yako itakuwa kubwa sana. Lakini Ibrahim akamkumbuka Mungu akwa, thawabu itakuwaje kubwa wakati mimi nakwenda kufa na sina mrithi wangu? Atakaye nirithi ni mfanyakazi wangu. Mungu akaendelea kumsaidia kulea ujauzito wa ahadi yake kwa kumwambia kuwa atakaye kurithi kutoka kwenye viuno vyako. Lakini baada ya pale Ibrahim kumwambia Mungu ya kuwa udhibitisho, Mungu akafanya agano naye. Lakini anatoka kwenye agano pale pale, then mstaki wake anakwenda. Mstaki wake hakwenda amevaa mapembe na mkia. Mstaki wake alimuingia Sara, Sarai. Sarai anamwambia baba, kama mnavyoitaga waume zenu baba. Baba. Mwingine anamuita baba mkwe. Mwingine anamuita baba watoto. Mwingine anamuita honey. Mwingine anamuita sweetie. Huyo wala si sweetie, huyo ni mwanadamu tu wewe. Huyo si honey. Huyo ni mwanadamu tu. Mpe majina yote, lakini atabakia kuwa mimi nani? Atabakia kwa mume wako, lakini majina hayo yote mpe. Lakini majina hayo inawezekana yakatumika vibaya pia. Lakini maona majina hayo yamekuwa kikwazo sana, maana wao hujezi kujua Ibrahim aliitwa na jina gani mpaka akakubali wito wa Sara. Anataka kuongea na Mungu, anakwenda naambia kwa jina aliyepewa huwezi kujua Sara alimuita, alikuwa anaenda kwa jina gani. Akamwambia kwa Bwana, unaona Mungu amefunga tumbo langu, sasa hebu muingie huyu mjakazi wangu tupate mtoto wa urithi. Huwezi kujua kwa nini Ibrahim alikubali wakati Mungu alimhakikishia ya kwenye sura ya 15 ya kuwa atakayemzaa, yani yeye na Sara ndiye atakaye kuwa atakaye mrithi. Tayari inaonyesha kuwa kwenye maisha, kwenye ujauzito wa mema yaliyetungwa ambayo unayalea, unakaribia kujifungua, ama litakiwa umeshajifungua miaka mingi, bila shaka kuna mstaki wako ama mpinzani wako ambao lengo lake, inawezekana ameharibu ujauzito wa mema kila wakati. Ameribu ujauzito kwa mema katika mawazo yako. Sana sema kila ujauzito. Kila ujauzito. Kila ujauzito. Iliyetungwa kwenye mawazo yako. Ya mema. Na nikaendelea kuilea ujauzito huo. Naye shetani akaja na kuifunga ujauzito wa mema kwa mamlaka jina la Yesu. Ninaikomboa ujauzito wa mema. Ninairejesha ujauzito wa mema. Na kuanzia sasa nitailea tena upya ujauzito wa mema, ujauzito wa matarajio, ujauzito wa matumaini, na hatimaye nitajifungua ujauzito wa mema salama. Na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Nenda kujifungua ujauzito wa mema kwa jina la Yesu. Ujauzito wa mema iliyaribiwa na irudisha kwa jina la Yesu. Ujauzito wa tima njema iliyotungwa kwako na irejesha kwa jina la Yesu. Kila ujauzito iliyetamiwa na shetani, ninaondoa shetani kwa jina la Yesu. Amen. Watakatifu wa Bwana, hatimaye tulienda tukaona kwa Ibrahim upinzani ulikuwa mkubwa, na ilikuwa ni njia kumchelewesha ili achelewe kujifungua ujauzito wa ahadi ya Bwana. Na baada ya miaka 25 Ibrahim katika miaka, akiwa na miaka 100 akapata, yani akajifungua. Nini ina maana? Ahadi ya Bwana kwake ambayo ilikuwa ni ujauzito wa mema iliyotungwa kwake ikapata kuzaliwa. Lakini baada ya hapo, baada ya hapo tukaona ya kuwa katika mimba iliyotungwa ya mabaya, katika asilimia kubwa zilipata kusababisha kitu kinachoitwa majeraha ama maumivu katika utungaji wa ujauzito wa mabaya. Naomba sasa unisikilize kwa makini, maana hapo ndio muunganiko kabla sijapenda kumaliza habari ya somo yetu hiyo. Ujauzito wa mabaya yaliyotungwa katika maisha yetu, ama ulitukanwa, ama mtu alikutendea mabaya ukiwa mdogo, ama ni mzazi,
kuna wakati mwingine mzazi alikutenda mabaya ukiwa mdogo, hatimaye jambo lile pamoja na ulikuwa mdogo ulishindwa kuchukua maamuzi yote, ukaendelea kuyatamia, ikawa sasa ni utungaji wa ujauzito wa mabaya kwenye maisha yako, na jambo hilo likaendelea kuwepo katika maisha yako, ikawa ni ujauzito inayelelewa mabaya pamoja na saa ingine baba alishakufa. Lakini kuna jambo ambayo inawezekana neno aliyekutamkia alikuambia, ah, wewe muone, muone macho kama wajomba wake huyo. Ukasema, aha, kumbe wajomba zangu ndio macho zao yanatokaga hivi. Ukasema, babangu mzazi ananitukana hivi, basi tu maana amenizaa baba huyu. Lakini bila shaka hukumsamehe wala ukuifuta kwenye mawazo yako. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ujauzito huo ukaendelea kulelewa bado miaka mingi. Kumbuke ya kuwa kuna mwingine unakuta kuwa ilitokea mfarakano kati yake na baba yake, baba akitenda mabaya. Na kama unakujua watu wazima huwa wafanye nini, hawakosei, mtu mzima akosei. Kuna mtu mwingine akasubiri akawa mkubwa, alafu siku moja baba yake mzazi akaingia kwenye 18 zake. Mimi nasema si 18, 12, akaingia kwenye penalty area. Hatimaye akasema, baba nimekupata, unakumbuka katika udogo wangu ulifanyia nini baba? Na mimi kuanzia sasa hivi mimi si mtoto wako tena. Umezama, unaanza kuzaa mabaya yale uliyetunga ujauzito miaka mingi, ukalea mabaya miaka mingi. Ndio maana mtu anakutendea mabaya mwambie papo papo, bwana mimi nimekusamehe, pamoja na umenitendea mabaya dadi nimekusamehe, pamoja na mtoto umenitendea mabaya mimi nimekusamehe. Usiposema umesamehe, maana msamaha ndio kuharibu ujauzito wa mabaya yaliyetungwa kwetu. Sema, kuanzia sasa ninawasamehe wote walionitendea mabaya, maana ni ujauzito wa mabaya iliyetungwa ndani yangu, ninaharibu kwa jina la Yesu. Nikiwasamehe wote, nikiwasamehe wote, na kuyafuta kwenye mawazo yangu, na kuyafuta kwenye akili yangu, kuanzia sasa kila niliyemweka kwenye moyo wangu ninamtoa kwa jina la Yesu, na matokeo mabaya yote ninayaondoa kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Umeondoa kweli? Umemsamehe kweli? Umeyafuta kweli? Kuna wengine waliowatendea mabaya wameshatangulia mbele ya haki, lakini bado unatamani uende pale kwenye kaburi lake uanze kuipiga piga piga teke, uanze kuisingira sikina. Wacha nikwambie, alishatangulia mbele ya haki. Hamjua nini? Jifunze kwa Yesu, wasamehe, maana hawajui wafanyao nini. Ukiona mwanadamu yote anakutendea mabaya, si yeye, bali ni roho nyingine inapinga ufalme wa Mungu uliopo ndani yako. Amina, mtu wa Mungu. Sasa nilisema ya kuwa hayo mawazo mabaya ambayo ni utungaji wa ujauzito wa mabaya yalisababisha mabaya katika maisha ya watu. Na watakatifu wa Bwana, tunahitaji uponyaji wa wakati uliopita. Wiki iliyopita nilisema ya kuwa maumivu ya ndani, uponyaji wa wakati uliopita, bila shaka pia inajulikana kama uponyaji wa kiroho, bila shaka pia inajulikana kama uponyaji wa kina. Ina maana unavyosema mambo ya rohoni ama mambo ya kina katika maisha yanahusu matukio yaliyopita. Kuna mtu mwingine sasa hivi anaishi maisha mabaya kwa sababu baba yake alikataa kumpeleka shuleni, lakini baba yake alikuwa na uwezo. Kuna mtu mwingine kwa sababu mwalimu alimpa ujauzito akaacha shule. Mwingine ni kwa sababu ya kuhamishwa, baba na mama kukosana, alafu mama kufukuzwa na yeye, hatimaye akashindwa kusomeshwa kwa sababu ya mgogoro kati ya mama na baba. So nakuta moja kwa moja ya kuwa mtu huyu inaweza kafikia sasa anapitia changamoto fulani. Anaona wale waliokuwa nasoma na yeye ambayo walikuwa hawana akili kama yeye, yeye ndiye aliyekuwa anafanya vizuri, lakini akiona sasa wanampita, wananyonga, kila mtu yuko bize na nyonga, halo, hawataki kushusha vio, wanakupungia ndani ya, wako ndani ya mtindi kwetu kule, wametulia ndani ya mtindi. Unasema huyu ni fulani, anakuangalia anampigia kwenye foleni, unapiga piga kila anakuambia, hataki kushusha kio, maana hata kichoto ingie
unaanza kuwaza nilitenda nini mimi Mungu? Yaani huyu baba huko aliko lala yani sijui nini mpate. Umeona sasa? Ndio kujifungua ujauzito wa mabaya. Lakini wacha nikwambie, hayo ndio mambo yanayotesa maisha watu. So there are so many things which are hindering people's life. Your past can affect your life. Some people do pretend that they can put their past behind them and march ahead. This is nothing. Unless you solve your past, unless you bring Jesus in your past, unless you get a inner healing, unless you are healed spiritually, then there is nothing can happen in your life. Hakuna kitakachoendelea vizuri kwenye maisha yako pasipo kutengeneza nyuma kule. Utasema umesahau, lakini kuna hiyo inabakia kuwa ujauzito. Siku kuna watu wengine wanafresha sana. Kuna watu wengine ni wataalamu wa kulia. Wanatakiwa hata waalikwe kwenye msiba. Kuna mtu mwingine akiwaza kilichotokea miaka mingi, unakuta amejitenga, amenyosha mguu wake. Anaanza sasa kuweka mkono kwenye shavu. Anaanza kujibembeleza kwa kulia. Hapo nini hapo? Unalea ujauzito, ndio umeshaanza kusikia uchungu, unataka kujifungua. Nasema hivi, nisikilize kwa makini. Jana huwezi kuiona tena. Yesterday is a gone case. You won't see yesterday again. Utaona siku ya jana ambayo ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 6 2019. Milele huwezi kuiona, wala huwezi kuishi jana, wala huwezi kuishi kesho. Maana kesho inabakia kuwa kesho, maana jana inabakia kuwa jana. Lakini sema nitaishi leo. Nitaishi leo. Wanaeishi leo ni watu ambao wanafanya leo yao inakuwa vizuri. Ndio maana makosa uliyofanya kule nyuma, kama ni habari za kupiga kitabu, uliogopa umande, weka begi kwenye mgongo, na miaka hiyo 80 nenda shuleni, nenda darasani usome. Sasa hivi kusoma ni rahisi sana, wamepunguzia, unaweza kusoma elimu ya sekondari ndani ya miaka mingapi? Miwili. Nasema hivi, utasoma kwa kwenye presha ya kuwa upate kazi, utasoma ili yatimize malengo yako ya kusoma. Ndio maana nasema hivi, natarajia kuona mtu mmoja akienda kusoma. Na nasema mchungaji, mimi nitakwenda kusoma na wewe, na mimi nataka niweke begi mgongoni niende mimi. Mimi sitaki mchezo, mtoto wa mtu. Nataka niendake huko. Ah, mchungaji sasa na umri huu. Watakatifu wa Bwana, kuna watu ambao na degree zaidi ya 10 lakini bado anasoma. Ukipata degree moja usiridhike na degree moja. Nenda ukasomea degree ya pili, ya tatu, ya nne. Watu wanazidiana kwenye degree. Ndio umepata degree lakini una degree moja. Kuna mwingine ana degree anakimbiza ya pili na ya tatu. Mwingine akimbiza ya nne. Wengine wanapaka degree 30 na wanaendelea kusoma. Naachia roho ya kusoma kwa jina la Yesu. Naachia roho ya kusoma kwa jina la Yesu. Naachia roho ya kusoma kwa jina la Yesu. Nenda kasome kwa damu ya Yesu. Amen. Mchungaji, hii ngumu. Hakuna ugumu wote mtu wa Mungu. Kwa sasa hivi utasoma kwa pressure. Unajua maisha ameshakutambika, umejua vizuri sana jinsi utaweza hata kukaa usiku kasoma. Wewe ulikuwa unawaambia usome, ulikuwa unakataa kusoma, maana ulikuwa unakula vizuri nyumbani wewe, ulikuwa unalala kwenye kitanda kizuri wewe. Sasa hivi kitanda chako si kizuri wewe. Sasa hivi maisha yamekupiga dengedenge, maisha yamekupiga bumping. Rudi ukasome. Amen. Ambia mtu mwingine akasome. Kama hawezi kujilipia, mlipie. Amina. Tusaidie watu ili wapate kusoma. Ili nini? Hatima zao zipate kutimia. Sasa watakatifu wa Bwana, tuliona ya kuwa mimba ya mabaya ambayo ilitungwa kwa mawazo mabaya kuja kwako, hatimaye hukuwa unajua jinsi ya kuharibu ujauzito wa mabaya, na ujauzito ukaendelea kulelewa mpaka sasa hivi, ama ujauzito iliyezaliwa katika maisha yako mabaya ikasababisha kitu kinachoitwa maumivu. Lakini nisikilize, si kila kitu kilichopita kwenye maisha yako
inahitaji uponyaji wa kiroho. Mengine wala hayakuwa na mabaya. Mengine yalishatoka. Mengine ulipokuwa unasoma Biblia ulishayashinda. Mengine ulipokuwa unajaribu kwenda kanisani ulishayashinda. Mengine ulishaombewa ikaondoka. Lakini kama kuna kitu kwenye maisha yako ya ambayo ukiwaza tu unapata maumivu, basi lazima uje jisalimishe chini ya msalaba. Kama kuna jambo ambayo ikija kwenye ufahamu wako machozi yanakutoka, unahitaji uponyaji leo. Kama kuna jambo ambayo ikiongelewa, bila shaka unaanza kuumia jeraha hilo. So kama ni jambo ya wakati uliopita lakini bado kwa kiasi fulani na kunyima raha, basi hiyo inahitaji uponyaji wa ndani. Lakini si kila jambo, mengine ni mauzauza. Shetani kama unavyojua ni baba wa mauzauza. Mengine matukio hayo, kama tukio inakuja lakini haina madhara kwako, hiyo ni shetani anajaribu kukumbusha ili asababishe madhara. Lakini kama ni mawazo yanayokuja lakini hakuna mabaya yote unayosikia, basi hiyo hamna shida. Ni vizuri utambue mawazo yanayoletwa pasipokuwa na madhara kwako. Kuna mengine yanayokuja yanakukumbushia mambo yaliyopita, lakini yakikukumbusha mambo yaliyopita machozi yanatoka. Hapo panahitaji kuwa na uponyaji. So si kila jambo la wakati uliopita ni jeraha kwako. Si eti kila jambo la wakati uliopita inahitaji suluhisho ama uponyaji wa ndani. Nani amenipata nione akisema haleluya? Haleluya! Sasa kabla sijaomba, nataka nikuambie mambo machache kuhusu jinsi ya kuweza cha kufanya kuhusu mambo ya wakati uliopita. Nisikilize. Watakatifu wa Bwana, ukijitambua wewe, kama ukitambua mawazo yako, ukitambua mwili wa ndani, mawazo yako unatakiwa kuitambuaje? Nisikilize. Kuna wale ambayo wanaitwa New Age. Wale nao wanaingia kiroho katika mawazo. Na wanaweza kutoka katika mawazo yao na kwenda. Wachawi nao wanafanya hivyo. Na watu wengine wa imani nyingine. Lakini sisi ambao ni Wakristo, je, mawazo yetu yote ya wiki yapate kutekwa, yapate kumtii Kristo? Unapotulia na kutafakari, ukitulia na kutafakari, ukatulia na kutafakari mabaya tu, ukabaki kwenye mabaya pasipo kumleta Yesu kwenye picha, umetoka. Ndio maana unapotulia lazima picha ya Yesu uilete, lazima jina la Yesu uilete, lazima neno la Mungu unilete kwenye tukio. Lakini ukitulia tu wewe mwenyewe unaweza ukatoka kaenda kwingine pasipo nini, pasipo kukaa katika misingi ya kimungu. Sasa imetokea ya kuwa kuna mambo ya wakati uliopita inakusumbua, ufanye nini? Upokee wapi uponyaji? Uponyaji wa ndani inaweza ikatokea wapi na namna gani? Hii ni kwa ajili ya wewe kuweza kumsaidia mtu anayetoka kwenye imani nyingine, ama ndugu yako ambaye hajaokoka, ama hata mshirika mwenzako. Maana watu wa Mungu, acha nikwambie, si mimi tu mwenye uwezo kutoa mapepo, si mimi tu mwenye uwezo kuwekea watu makono na kupoa, lakini imeandikwa hivi, wote waaminio na ishara hizi zitafanya nini? Itafatana nao. Ina maana ishara na miujiza na uponyaji ni kwa ajili ya waimumini wote waliyempokea Kristo Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini wakijitenga na mabaya na kukaa katika msingi wake, ina maana yeye akikaa ndani yao na yeye akitenda pamoja na wao. Ndio maana si mimi tu ni lazima niombee mtu apone, hata wewe unaweza kuombea mtu. Si mimi tu nahitaji kuwekea mtu mkono apone, hata wewe. Sema nitaanza kuwekea watu mikono nao watapona.
maana ishara hizo zitafuatana nami kama muumini katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa uponyaji wa ndani hutokea maeneo tofauti tofauti, si mpaka kanisa. Inaweza ikatokea hata nyumbani, hata kwenye usafiri, ama mahala popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo yuko kila mahali. Yeye ni omnipresent. Ina maana sasa hivi tunahubiri habari zake hapa, anatenda hapa. Ukienda mjini kula anatenda. Ukienda Argentina anatenda. Ukienda kila sehemu duniani kote, Yesu yupo kila mahali. Shetani hayupo kila mahali. Shetani sio omnipresent. Shetani yeye anaweka alama zake na ishara zake na antena zake zinazomuonyesha. Lakini Yesu alikupa wakati wewe ni mdogo, alikupa wakati ulikuwa kijana, alikupa wakati ulipozaliwa, alikupa wakati ulivyokuwa tumboni mwa mama yako. Ina maana yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Nisikie amina. Uponyaji unaweza ukatokea mahala popote. Uponyaji wa ndani ama uponyaji wa wakati uliofanya nini uliopita. Hatua inayofuata inaweza ikatokea kanisani. Inaweza ikatokea kanisani kama wakati huu sasa hivi hapa, mtu mmoja anayeisikia neno la Mungu na kuitakafari, tafakari, to meditate, watupona. Bila shaka unapoisikia neno la Mungu hili ikagusa moyo wako, ukaona kuna tukio ambaye unaikumbuka, bila shaka ukainimina moyo wako mbele za Bwana. Kinachofuata ni nini? Bila shaka mtumishi wa Mungu anapoomba, bila shaka ni rahisi sana wewe kupokea uponyaji wa wakati uliopita ama uponyaji wa ndani. Kama leo nitaomba hapa kwa ajili ya uponyaji, kama kuna jambo lolote ambayo utaikumbuka, bila shaka nitampeleka Yesu katika tukio hilo ama katika tukio ya wakati uliopita, na utaona uponyaji kwa jina la Yesu. Amina. Wa uponyaji wa ndani pia inaweza kutokea wakati unasoma neno la Mungu, lakini ni kusoma na kurudia rudia, kutafakari kwa kina mpaka uweze kumuona Yesu kwenye tukio. Uponyaji wa ndani unaweza ukatokea pia mtu asomapo neno la Mungu, lakini kwa kurudia rudia, kwa kutafakari, kwa kusoma kwa kina, na unarudia ili wewe. Mfano ni unaweza kusoma sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo uumbaji. Ukasoma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne ukaanza kusoma kwa kutafakari sasa. Unatafakari, unatafakari, na kwenye matukio kuna maswali unayojiuliza. Mwandishi ni nani? Kwa wakati gani? Amewaandikia wakina nani? Bila shaka. Na je, Yesu yuko wapi hapo? Unaona? Unaanza kumleta Yesu pale pale kwenye sehemu unakosoma. Umeona sasa? Ukifanikiwa kuleta Yesu, kuleta picha Yesu katika sehemu unayosoma, na wewe ukajitafutia nafasi yako hapo, bila shaka hiyo inaweza ikafanya wewe ukaponya, pona uponyaji wa ndani. Ndio maana mara nyingi sana neno la Mungu linapofundishwa, watu wanayepata neno la Mungu mara nyingi sana, kuna vifungo vingi sana vimekuwa vikikatika. Kuna mashepepo wengi makubwa makubwa yamekuwa kitoka ndani ya watu pasipo wewe kujua. Mimi nilikuwa na matatizo mengi kwa. Hata ukiniuliza mchungaji, matatizo hayo yaliishia lini na wapi? Na kwambia bwana mimi sijui. Na kwambia bwana mimi nilikuwa mguu na chama chama. Yaani visindano vilikuwa vinanichoma. Saa ingine natembea kana kwamba nataka nikanyage mguu mbele hivi. Mwanzoni nilipoanza kuhubiri, kuna siku moja niliona cha moto. Lakini wacha nikwambie, nimejifunza kwenye maisha yangu kumvimbia shetani. Ndio maana mimi shetani anipi shida. Nilihubiri, nilikanyaga sijui ni miiba, sijui nilikuwa nakanyaga sindano. Nilihubiri mpaka nilipomaliza kuhubiri nilisema, lakini nadhani siku ile nilimshinda shetani. Nilihubiri kana kwamba sihubiri kesho tena.
pamoja na kusikanyaga visindano, lakini nilihubiri kweli kweli. Hatimaye inawezekana neno ile ilifanyaje, ilipata kuniponya. Sasa soma Biblia sio kwa mazoea. Read your Bible more than once. Read it carefully. You will read it again and again. And when you read it, you meditate on what you are reading. Ponder that word. And bring the picture of Jesus there. Picture yourself also in that word. If you can picture yourself and you can bring Jesus in that place, definitely you will get your healing. Na ukiweza kumleta Yesu, na wewe ukajiweka pale, ukajiona, bila shaka majeraha ya ndani yaliyopo katika neno yanapata kupona. Nisikie amina kubwa. Uponyaji wa ndani pia utokea yenyewe bila mtu kujua, lakini ni kwa mtu anayesoma neno la Mungu kwa bidii. Unasoma neno la Mungu kila siku, unasoma tu. So uponyaji utokea ya ndani pasipo mtu kujua. Wewe kila siku unasoma Biblia. Kwa nini mimi huwa nashawishi watu sana wasome Biblia? I do encourage people to read Bible daily. Daily basis. And don't read it for the sake of reading. Spare even 30 minutes to 1 hour reading the Bible. Because when you are reading the Bible, that is when you are before the Lord. Unaposoma Biblia, huo ni muda wako wa kuwepo mbele za Mungu. Kuna watu wengi sana ambao hawajui ya kuwa wakati wa kusoma Biblia ni wakati wa kuwepo mbele za Mungu, na ndio wakati pekee ambao Mungu anasema nawe kwa udhahiri zaidi. Maana unaposoma neno la Mungu kwa sauti, si kimya. Usisome kimya kimya. Don't read it silently. Read it verbally. Read it to your ear. Isomee masikio yako. Maana imani huja si kwa kusoma. Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Hata wewe mwenyewe kama mdomo wako unasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Naye nchi ilikuwa ni ukiwa na utupu, na giza ikatulia kwenye kilindi cha uso wa maji. Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Kisha Bwana akasema. Masikio yako inasikia isikii? Imani inakuja haiji. Bila shaka na uponyaji wa ndani itapata kuja. So soma Biblia yako kila wakati. Unaposoma Biblia yako kila wakati kwa bidii, bila shaka uponyaji wa ndani unatokea. Nisikie tena, haleluya. Uponyaji wa ndani pia inaweza kutokea ukiomba wewe kama wewe. Unapoomba wewe kama wewe, ukijua habari za mambo yaliyopita, na ukijua pia kuhusu mambo yanayohusu majeraha ya wakati uliopita, na wewe ukachukua nafasi yako kwa kupitia kwa neno la Mungu ukaomba, bila shaka unaweza kupokea uponyaji wa ndani. Lakini pia uponyaji wa ndani inaweza kutokea ukiwa naomba na wengine. Kuna wakati mnaomba kwa pamoja, mmepatana ya kuwa tuliombee jambo hili. So pia maombi ya pamoja kwa watu wanayetambua kitu kinachoitwa uponyaji wa ndani pia inaweza ikawafanya katika maombi yao wakapokea uponyaji wa ndani. Lakini pia uponyaji wa ndani pia inaweza ikatokea wewe kama wewe ukiweza kutambua ya kuwa mtu huyo anayo majeraha ya wakati uliopita, kisha ukafanya nini? Kisha ukaamua ya kuwa usimame na neno la Mungu, lakini ukinyosha mkono juu yake. Lakini mara nyingi sana inatakiwa ujue kuhusu huduma wa Yesu ya uponyaji wa ndani kama alivyomfanyia Petro na wale wanafunzi wake. Maana wanafunzi wake wote walikengeuka. Alipokamatwa alikengeuka. Lakini unaposoma Yohana sura ya 21 na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 8, bila shaka vipengele ambayo Yesu alikuwa na wanafunzi wake baada ya kufufuka, bila shaka
utapata jinsi Yesu alifanyia wanafunzi wake uponyaji wa ndani kwa sababu ya majeraha waliyepata. Hebu pata picha. Wewe hebu unatakiwa ujiweke uone kabisa wewe ndio Filipo. Wewe ndio Filipo. Mmeshakula mlo wa mwisho, mmeshakuwa na wakati mzuri miaka mitatu na nusu alafu mnatembea sasa, mnatoka Yerusalemu, mnakwenda kule katika mlima Mzaituni, mnaingia katika bustani ya Getsemane pale. Alafu anawaacha nyinyi mnasikia usingizi, anapiga hatua na wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Alafu nao jione pale ya kuwa wewe ndio Petro ama wewe ndio Yohana ama wewe ndio Yakobo. Alafu anawaambia kuwa ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Alafu mnabaki pale, mnalala tena. Anakuja tena na kuta anambia mkeni mkaombe msije mkaingia kwenye majaribu. Lakini yani roho inataka lakini mwili haitaki. Mnaendelea kujifunika mnalala. Maana enzi hizo mavazi waliyokuwa nayo wanaweka kwenye mabega yao yalikuwa ndio blanketi ya kujifunika. Yesu akapiga hatua, anaomba anatokwa na matone ya damu, lakini hawa wanalala. Jiani ya kuwa ni wewe pale, alafu hatimaye anakamatwa. Alafu kamatwa unakimbia, ukishakimbia huko mbali, kesho yake saa 9 unamuona yule pale anasulubishwa amening'inia. Je, maumivu yao mazito si mazito? Mazito. Mazito si mazito? Mazito. Pata picha, mtoto wako yule uliyemtegemea atasoma, atatenda makubwa, akaishia tu. Pata picha, utarajia makubwa sana kwa baba yako. Baba yako kaishia tu kufukuza upepo. Pata picha, mama yako ulitarajia makubwa kwake. Mama yako akavuta upepo. Makubwa uliyotarajia kwenye kanisa ama huduma. Nisikilize. Sisi ambao tumekaa katika uvuli wa agizo kuu, Mungu ametuweka ili tupeleke injili kwenye ngazi nyingine. Ndio maana nasema hivi. Mwili wa Kristo je, inafanya nini kuweza kuifikisha injili kwenye kizazi kijacho? Ndio tunasoma hivi Biblia, lakini je, hatujui kama vizazi vile vilifanya angalau jambo la kuweza kuifikisha neno la Mungu kwenye vizazi vilivyopata? Sasa hivi blabla zimekuwa nyingi sana. Na kizazi kijacho kinaaminishwa sana kwenye mambo yanayohusu utajiri. Watakatifu Bwana, wacha nikwambie. Unaweza kuwa na mali usiwe na furaha. Naomba na watu wengi sana ambao wana mali lakini hata chakula wali. Kuna mtu amejenga nyumba. Ukiingia kwenye chumbani kwako unadhani kabisa ni chumba cha mfalme. Lakini pamoja na chumba hicho kuwa kana kwamba uko mbinguni, lakini hapati usingizi. Nasema hivi, toa kwenye akili yako, pesa si kila kitu. Dunia inadanganya watu kama pesa ni kila kitu. Hata Mungu, acha nikwambie, pesa si kila kitu. Neno la Mungu ni kila kitu. Sema neno la Mungu ni kila kitu. Neno la Mungu ni kila kitu. Ukiwa na neno la Mungu, watakatifu wa Bwana, hata kama unakula mrenda kila siku na ugali, utakuwa na afya njema. Utapata usingizi vizuri. Hutaumwa, mtakatifu wa Bwana. Amen. Unawezekana ukala nyama kila siku na kuku, lakini kuku ukila wala hata haijengi mwili wako. Amina? Amen. Pointi ingine ni, inaweza ikatokea pia ukiombewa, lakini sharti la kuombewa, anayekuombea ajue kuhusu majeraha ya wakati uliopita, lakini pia aelewe huduma ya Yesu ya uponyaji wa ndani kama alipofanyia wanafunzi wake, na sana sana pale alipo mrejesha Petro kundini. Sasa wakati wa kumwombea mtu ama kujiombea kuhusu majeraha ya wakati uliopita, lazima urudi kwenye tukio. Hii ndio inayofanya watu wengi sana washindwe kupona majeraha ya ndani. Umeona? Nilikuonyesha kwa Petro alimkana Yesu akiwa anaota moto
la mkaa alikuwa katika ua la nje anaota moto la mkaa. Yesu akiwa anajaribiwa katika nyumba ya kuhani mkuu. Petro akamkana Yesu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya tatu Petro alimkana sana akinakukemea na kuapa kabisa. Akasema, maana aliambiwa hivi, ongea yako inaonyesha wewe ni Mgalilaya na mwanafunzi wake. Petro akaapa na kukana vibaya mno. Lakini ilibidi Yesu kwa kumfanyia Petro uponyaji wa ndani. Maana kumbuka majeraha yake. Pata picha. Petro aliumiaje? Petro alikuwa mstari wa mbele sana. Alikuwa anampenda Yesu sana. Alikuwa mwanafunzi aliyekuwa anafanya vizuri kuliko wanafunzi karibu wote. Maswali karibu asilimia yote aliyejibu vizuri alikuwa Petro. Lakini Petro alijitetea akisema atakwenda na Yesu hata wapi? Hata kaburini, hata gerezani. Lakini aliambiwa utanikana kabla jogoo hajatangaza siku mpya. Bila shaka watakatifu wa Bwana, wakati wa kukamatwa Yesu, kama kuna mtu aliyepigana kiume ni Petro, si Petro. Petro aliondoka na sikio la mtu, akondoka na sikio la mtu. Lakini hebu pata picha. Kwa jitihada zote alizofanya Petro, uwezi kujua Petro alirukaje mpaka kondoka na sikio la mtu. Alafu eti anayetetewa anachukua sikio, anarudisha, alafu anapokemea. Kakemewa Petro. Kaambiwa awaye kwa panga atafanywaje? Atakwenda kwa upanga. Mbona wewe unawachinja na kufyeka? Fyeka! Mbona wewe unawafyeka? Mbona wewe waambi? Ujaambiwa ya kuwa awaye kwa panga atakufa kwa panga. Na wewe utafyekwa. Yesu anamwambia Petro, awawe kwa upanga atawa kwa nini? Yesu akaponya sikio mjakazi wa kwani. Petro anapokwenda hatimaye alipomkana mara ya tatu, jogoo akatangaza siku mpya. Yesu alipogeuka akamtazama Petro na macho yake na macho ya Petro ikakutana. Petro akakumbuka mambo aliyoambiwa. Petro akakumbuka ya kuwa nimeshakuwa failure, nimeanguka mtihani. Alikuwa ni mtu anafanya vizuri. Ulikuwa anafanya vizuri shule, ulikuwa anafanya vizuri kwenye kazi, ulikuwa anafanya vizuri kwenye ndoa, ulikuwa anafanya vizuri kwenye familia yenu. Lakini ilipotokea kuwa mabaya yakakupata wewe, mabaya yale yakakufanya wewe utoke kwenye mategemeo na matarajio yako, ndio iliyesababisha majeraha kwako. Nisikie haleluya. Haleluya. Bila shaka watakatifu Bwana Petro alijiona ya kuwa amekwisha. Petro akatoka nje. Biblia inasema katika Yohana 18:18, Petro alilia kwa uchungu sana. Na hakuna sehemu nyingine kwenye Biblia imeandikwa Petro alifanya nini? Alilia. Watakatifu wa Bwana, usione mtu mzima akilia. Ukiona mtu mzima analia, jua kuna mambo yameharibika. Petro alia kwa uchungu. Hatimaye hata Yesu alipofufuka, Petro aliona kabisa kuwa ameshakosea. Petro aliamua asahau mambo yaliyopita, aanze maisha mapya. Akaachana na wito, akaenda kuvua samaki. So umeona, Yesu akaleta tukio. Tukio ya zamani ambao Petro alijeruhiwa kando ya moto wa mkaa. Jogoo wakati wa jogoo kufanya nini? Kutangaza siku mpya ama kuika. Yesu akaenda muda ule ule na kuleta moto wa mkaa pale na akiwatengenezea samaki na mkate. Lakini pata picha. Walipomuona Yesu hawakujua ni yeye. Lakini akawauliza, wanangu mnao kitoweo? Wakasema hapa ni bila bila, usiku kucha ni bila bila. Ina maana ile fani ilishawakataa. Hiyo fani ya kwenda kwa waganga imeshakukataa. Hiyo fani ya uzinzi imeshakukataa. Hiyo fani ya masengenyo imeshakukataa. Hiyo biashara mabaya imeshakukataa. Unatakiwa kurudi kwenye fani uliyoitiwa. Nisikie haleluya. Haleluya. Petro akujua kuwa aliwahi kukosa samaki usiku kucha, akaambiwa kuwa kuanzia siku hiyo
alitakiwa kuwa sio mvuvi wa nini? Wa samaki, bali mvuvi wa watu. Bila shaka walipoenda na wakapewa chakula wakala. Kwa nini Yesu aliwapa chakula aliyetengeneza? Bila shaka wale watu walihitaji chakula cha kiroho ambapo neno la Mungu. So uponyaji wa ndani inatakiwa ijengwe katika msingi wa neno la Mungu, ambapo neno la Mungu ndio chakula chetu cha kiroho. So ile mkate na samaki, bila shaka mkate ilimwakilisha Yesu Kristo, samaki iliwakilisha wale waliyetakiwa waende wakavue. So walipokula samaki na mkate, Yesu ikabidi sasa mfanyie Petro uponyaji. Lakini bakumuuliza mara ya kwanza, Simoni mwana wa Yona, wanipenda? Mara ya kwanza Petro akamwambia, Bwana, nakupenda. Akasema, lisha wana kondoo wangu. Mara ya kwanza. Mara ya pili tena, maana Petro alimkana Yesu mara tatu. So Yesu akamuuliza mara tatu. Mara ya pili akamuuliza tena Petro, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda kweli? Akasema, Bwana, hata wewe unajua nakupenda. Akasema, chunga kondoo zangu. Akamuuliza mara ya tatu, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda kweli? Ile mara ya tatu ilimgusa Petro sana. Ni jinsi mara ya tatu alipoambiwa kuwa ongea yako inakutambulisha kama Mgalilaya, Petro alikana na kuapa. Ndivyo Petro hii mara ya tatu, yani ilimuia vigumu sana, akamwambia, Bwana, wajua kweli nakupenda. Unaona? Lakini kwa nini Yesu akumshika mkono akamwambia, Bwana, usamee? Mara ya tatu anamwambia, lisha kondoo zangu. Wana kondoo na kondoo. Kondoo kuchungwa na kondoo kulishwa. So kumbuka ya kuwa wana kondoo bila shaka ni wale ambao waungufu wapya, wale ambao ni wachanga. Umeona? Lakini kondoo zake ni kuchungwa, ina maana wale ambao wameshaokoka. Lakini si kuchungwa tu, kulishwa pia. Tunahitaji sisi ambao tumeokoka, tumepata kibali cha kukaa ndani ya nyumba ya Mungu baada ya kubatizwa ubatizo wa maji mengi, bila shaka inatakiwa sasa iwepo kitu kinachoitwa kuchungwa pamoja na kulishwa. Kuchungwa ina maana mchungaji pana anachunga kondoo. Watu wa Mungu, acha nikwambie kitu kimoja. Kondoo ni mnyama wa kipekee ambaye sifa zake ni kama ifuatavyo. Lakini kondoo anao sifa zingine zisistahili wewe kuzipata. Kondoo siku zote huwezi kuta mchungaji wa kondoo anakuwa nyuma, kondoo anakuwa wapi? Mbele. Siku zote kondoo, mchungaji wa kondoo anakuwa wapi? Anakuwa mbele. Na kondoo wanafanya nini? Wanakuwa nyuma wanampata. Lakini mbuzi je? Mbuzi wanakuwa nyuma. Ng'ombe je? Punda je? So kondoo wao wanakuwa nyuma, lakini mchungaji anakuwa mbele. Mchungaji anajua kondoo zake, na wanakondoo ama kondoo wanajua sauti ya mchungaji wao. So Yesu Kristo kama mchungaji wetu, je, unajua sauti ya Yesu Kristo? Unajua sauti ya mchungaji wako? Unajua sauti ya Kristo ndani ya mchungaji wako? Usinijibu. Sasa watakatifu wa Bwana, nadhani nimalize kusema hivi. Kama uwezi kupokea uponyaji wa ndani wewe binafsi, unaruhusiwa kuwaendea wengine kwa ajili ya uponyaji wa ndani, lakini awe ni mtu mwenye uwezo wa kiroho, maana Yesu yupo tayari kukuweka huru katika maeneo yote ya wakati uliopita. Lakini hii, watakatifu wa Bwana, nataka niombe na kipengele ambacho katika majeraha ya wakati uliopita kuna kitu kinachoitwa mikataba, covenant. Mikataba hiyo, kuna wakati mwingine tumeomba kwa ajili ya majeraha yamefanya nini, yamepona. Kuna mtu mwingine hawezi kukumbuka alichokirishwa na mganga wa kienyeji ama alichofanyishwa. Kuna mwingine ulipewa dawa kwa neno kufanya hivi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mwingine ukaambiwa usirudi na hiyo njia, ukarudi naye. Mwingine anaambiwa usipite huko, kapita.
Ungeniambia bwana akawekee huyu bwana ale afe ukala wewe. So watakatifu bwana anasema hivi. Kuna njia ambayo kitu kinachoitwa mkataba. Mkataba kuna wakati mwingine natesa watu sana, maana watakatifu bwana wacha nikwambie kitu kimoja. Kwa nini Roho Mtakatifu hawezi kukulinda saa nyingine ama malaika? Unapokuwa kuna mkataba katika maisha yako ambayo imekuunganisha. Wengine ulikuwa katika msiba, mkala chakula fulani mkikirishwa. Wacha Mungu acha nikwambie. Ipo nguvu kwenye kukirishwa ama kurudia ama kuulizwa na kujibu maswali. Kwa maana sema hivi, mimi nataka niombe, na kabla sijaomba, naomba ili kama kuna mtu mwenye swali aulize swali. Lakini naomba mtakatifu wa Bwana, ninakuwepo hapa kuanzia kesho. Njoo tusemezane. Si ukija taomba na wewe. Kuna wakati mwingi tunahitaji tukae tuongee. Uniambie kama kweli umeelewa jambo linalohusu mawazo yako kwa sasa hivi. Mara nyingi sana mimi si eti kila kitu naona. Wakati mwingine nakuja nakaa pale, mawazo naye ni juu yako nikikwambia ni upi. Kuna mwingine mawazo ya mabaya yanakuja, hatimaye anapata mabaya. So unatakiwa uelewe mawazo yako, na ukielewa wewe mwanagizo kuu, unaruhusiwa kuikemea. Kama ni mawazo ya mabaya, unahitaji kuyafanyia kazi. Kama ni mawazo ya mema, unahitaji pia kuyafanyia kazi ili yatimie. Ndio maana hata ndoto tunazoota, kama ni ndoto nzuri, tunatakiwa tuyatamie ili tulee ujauzito na baadaye tuje kujifungua salama. Kama ni ujauzito wa mabaya, tunahitaji kuyaharibu. Ndio maana nasema hivi. Si kila jambo ya wakati uliopita inakuwa ni jeraha kwa. Mengine ni mauzauza, maana shetani ni baba wa uongo na mauzauza. Lakini jambo inayoongelewa, alafu mawazo yako yanaumia ama moyo wako ama machozi yanakutoka, lakini ujui machozi yanatokea wapi. Kuna mambo mengine ambayo ukiyakumbuka bado unakosa amani, yanahitaji uponyaji wa ndani. Unaweza ukajiombea mwenyewe, unaweza ukasoma Biblia kila siku, unaweza ukasoma kutafakari na kumleta Yesu kwenye matukio, ama unaweza pia kufanya nini, unaweza kumwendea mtu mwenye uwezo wa kiroho apate kukuombea. Lakini pia kama sasa hivi hapa mimi nitaomba, na ninapoomba imani huja kwa kusikia, lakini imani pia ni kuwa na uhakika. Nikiomba basi ukawa na uhakika wa mambo yatarajiwa, ina maana uponyaji unayotegemea kupata bila shaka unakuwa umepokea. Ndio maana nasema hivi, mtakatifu Bwana, mimi nataka niombe, lakini kabla sijaomba, mimi naomba kabisa ya kuwa kama kuna mtu mwenye swali. If there is anybody with any question before I pray, I want to pray. Of course we are, our time is over. Nani mwenye swali? Swali lolote inayohusu maisha yako ama eneo hilo ambao Bwana amesema nasi. Mpe kule kwa sauti. Mpe kwa sauti kule. Amina. Mimi nimekuwa nikisoma sura ya 11 Mwanzo. Yesu anapatikana pale ambapo Mungu Baba anasema na tushuke tuachafulie lugha. Maana Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, inakuwaje Mungu Baba aseme na tushuke? Hebu tupigie kwanza Bwana makofi makubwa. Yesu yupo mwatatu. Labda uulize kingine, mtu mwingine tena. Yesu anakuwepo. Yesu anakuwepo. Na Roho Mtakatifu anajua Yesu yupo. Ndiyo maana mdomo wako katika tayari Roho Mtakatifu anakujibu. Na Yesu lazima awepo, maana kama Yesu asipokuwepo, Yesu ni yote katika yote. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ni yule jana, leo na hata mwisho. Ndiyo maana nakwambia hivi,
Yesu yuko kila mahali. Ukisema yuko kila mahali, inatakiwa kila sehemu kwenye Biblia awepo. Hata neno hilo ambayo hiyo naye soma sura ya 11 mwatatu. Je, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu si Mungu neno? Hebu tena Bwana makofi mengine afya. Mtu mwingine mwenye swali kabla sijalitia jina la Bwana. Agizo kuu tunahitaji watu wajue. Here is where you can ask any question during our service time. Questions do make people to understand what they have not understood during the time of service. There are some of the things which we cannot teach or we cannot preach about. But when you take your time to ask a question concerning a certain place or a certain area, then if the Holy Spirit answers well, then definitely you will have something which you didn't know. Kama ukiuliza swali na Roho Mtakatifu akalijibu, hii ndio njia ya kujua mambo mengi sana ambayo mengine katika mafundisho yawezekana hayajafundishwa. Ehe, nani mwingine mwenye swali? Ehe, mpe fuliza tu kwa sauti ya juu. Kwa nini Petro? Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka waliambiwa hivi, ombeni msije mkafanya nini? Waliomba. Ilikuwa majaribu. Pigia Bwana tena makofi mengine makubwa. Wangeomba wasingeingia kwenye majaribu, lakini walishindwa. Yesu akija nakuta amechapa usingizi, anasema ombeni. Hatimaye akaambia kwa basi, inukeni tuende, maana sasa wakati umefika mwana wa Adamu kwenda kutiwa katika mikono ya watesi wake. Wangeomba asingeingia katika majaribu. Ndio maana njia nzuri ya kutokuingia kwenye majaribu ni kukaa katika maombi, kuomba pasipo kukoma. Umeona uhitaji? Kuna mwingine anaomba, anapoamka asubuhi kwenye pilikarika zake hawezi kuomba, anakuja kuomba saa 6 usiku, ameshaingia kwenye kitanda chake panataka kulala. Kuna wakati mwingine umekaa kwenye gari unakwenda kazini, unakaa kwenye foleni masaa mawili. Nena kwa lugha kimoyomoyo. Ukinena kwa lugha zaidi ya dakika 30 usifanye mchezo. Lakini mara nyingi sana hata kwenye dalala tumekaa ama kwenye usafiri tunakwenda kazini, kuna wakati mwingine kwenye mawazo yako mawazo yanakuja kuwa omba. Wacha nikupe ushuhuda. Kuna siku moja anaendesha gari atoka Tegeta. Naendesha gari sana. Nikafika kituo fulani. Nikasikia omba. Nikaanza kunena kwa lugha. Nena kwa lugha. Kabla ya muda, gari ilipita mbele yangu. Acha kabisa. Ilipita mbele yangu, ina maana ile nilikuwa nakwenda kukutana naye, nakwenda kuifunga moja kwa moja. So unaposikia omba kwenye mawazo, utasikia kwa sauti kubwa kwa omba wewe, omba. Utasikia tu wazo linakuja kwa omba. Nena kwa lugha. Omba. Ukiomba bila shaka kuna utakachokibadilisha ambayo ilitakiwa itokee kinyume na wewe ama mtu mwingine. Ukisikia omba, umesikia uchungu kwa mtu fulani, omba kwa ajili ya mtu huyo. Funga mabaya, funga balaa zote, nuksi zote. Unaweza kufanya kimoyomoyo ama unaweza kufanya kwa sauti. Ukifanya hivyo utaokoa watu wengi sana. Mimi hata watu waliowaza kufa, hata walioota kifo, nimeomba nao na wanaishi. Nasema hivi, usikate tamaa maana umeota mabaya ama unaona uko ndani ya jeneza. Omba. Amina mtakatifu wa Bwana. Nani mwingine mwenye swali kabla siaomba? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ibrahimu Yesu wanafunzi wake, ombeni msije mkiingia majaribuni. Eh. Na sasa tunasema kwamba unapolishinda jaribu, inakuwa ni ngazi ya kukupeleka hatua nyingine. Sasa endapo jaribu lisipokuja, tukalishinda na tukapata nafasi ya kusonga mbele au kupiga hatua zaidi, inakuwa jambo. Bila shaka watakatifu wa Bwana. Omba usije ukaingia kwenye jaribu. Maana yake nini? Unapoomba alafu jaribu linakuja,
bila shaka utashinda jaribu. Kuingia ina maana ushindwa na jaribu. Unaposhindwa na jaribu unapata majeraha. Unapopata majeraha, hebu pata picha. Kama Yesu asingemwendea Petro, Petro angeendelea na kazi ya injili, Petro asingeweza kuinuka tena. Lakini wacha nikwambie, mtu mwingine anaweza kusema ya kuwa Petro angefanya vizuri akifanya nini? Alifanya vizuri kwa kumkana Yesu. Watakatifu wana, wacha niwaambie, usimkane Yesu. Ukiulizwa umeokoka, sema nimeokoka. Umeokoka, mwambie asilimia 1000 nimeokoka. Ili tumeambiwa tunasulubishwa pamoja na Kristo, tunateswa pamoja na Kristo. Hebu nikuulize, Petro aliyekwepa pale kuogopa kufa, umejua kifo aliyekufa Petro? Unajua alikufaje Petro? Petro alisulubishwa, lakini alisema asisulubishwe kama alivyosulubishwa Yesu. Yeye alisulubishwa kichwa chini, mguu juu. Umeona? So watu wa Mungu, acha nikwambie, tusimkane Yesu. Mara nyingi sana watu wengi sana hawataki kujitambulisha kama ni waumini ama ni watu waliokoka, lakini tunapiga hatua kiroho kutokana na msimamo wetu. Wacha nikwambie, kwa nini Paulo alifanya kazi kubwa sana kuliko Petro? Paulo hakumkana Yesu. Paulo alivuliwa mavazi, yeye na Sila, mbele ya umati sokoni, wakapigwa bakora. Lakini wacha Mungu, wacha nikwambie, kazi ya Mungu aliyefanya Paulo, hakuna mwanafunzi wote wale panasara aliyefanya nini, aliyekaribia hata theluthi moja yake. Lakini kwa sababu Paulo alikuwa jasiri na alikuwa tayari kumkiri Kristo mahala popote aendapo. Nisikie amina kubwa. So kuingia katika majaribu bila shaka ni kushindwa na jaribu. Amina mtakatifu wa Bwana. Je, Ayubu aliingia katika majaribu ama kuingia katika majaribu? Ayubu kuingia katika majaribu, wewe. Ayubu kuingia katika majaribu. Alijaribiwa Ayubu, lakini Ayubu alishinda. Yaani tu Kiingereza natumia lugha nzuri sana. Even if you are going through any temptation, don't submit to the temptation. Ukijiachia, basi umeingia ndani ya jaribu. Ayubu akuingia ndani ya jaribu, bali Ayubu alibaki nje ya jaribu. Nani amenielewa nisikokisema haleluya? Haleluya! Bwana akupe roho ya kushinda jaribu kwa jaribu kwa jina la Yesu. Bwana akupe uwezo wa kuomba na kutokuingia kwenye majaribu kwa jina la Yesu. Bwana akupe uwezo wa ukijapo katika majaribu toke salama kwa jina la Yesu. Kila jaribu iliyopangwa kukuangamiza katika mwezi huu, mimi naibatilisha na kukutoa ndani ya jaribu hilo kwa jina la Yesu. Swali la mwisho kabla sijaomba. If not least but make it last. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Kwa ajili ya mkataba, ehe. Mkataba umesema kwamba leo inatesa watu. Sasa yule Petro pale alipokuwa anaapishwa na Yesu, pale alikuwa anafundishwa mkataba. Bila shaka ilikuwa inatenguliwa. Ilikuwa inatenguliwa alichokumbuka ya kuwa si alikana. So angemwambia Yesu sikupendi, ina maana angerudia yale aliyefanya kule. So kumbuka ya kuwa ilikuwa ni kuitengeneza. Ndio maana unapomsaidia mtu kwenye atoke kwenye majeraha ya wakati uliopita, lazima ulete tukio, urudi kwenye tukio. Ndio maana mtu mwingine atoa ujauzito hajasema, hata kama uliomba ukaokoka namna gani, iko pale pale, maana hujarudi kwenye tukio
hujamleta Yesu kwenye hiyo tukio. Nione mtu aliyenielewa kipunga hivi. Ndio maana Yesu akaleta tukio ya wakati jogoo anataka kuika makutangaza siku mpya, na ilikuwa ni kando ya moto wa mkaa. Yesu akaleta moto wa mkaa. Yesu akaleta ile tukio. So kuna matukio mengi katika maisha watu waliookoka ambayo yanawatesa, lakini hawezi kusema. Ina maana hawezi kuileta ile tukio ama kurudi katika ile tukio. So lazima uwe kwenye tukio alafu peleke Yesu. Kama ni mkataba, basi bila shaka kwenye nguvu ya msalaba ninayeomba nayo imetosha. Lakini kama utahisi bado kuna sehemu ambayo maneno likirishwa lakini bado inarudia kwako, njoo pale pale chini ya msalaba. Utaingurona kama haiwezekani Mungu akarudia somo hili wiki nne kama haina maana ndani ya maisha ya watu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Ninapoongea hivi, kama unasikia hujana hauna amani, basi na maana ipo kitu ndani yako. Niona nasema mchungaji, mimi na kweli nakosa amani. Nakosa amani ndani, sioni kama nimetulia. Sioni kama nimetulia. Wewe hapo mwingine. Basi nataka niombe, nasema mchungaji, baba kuna mtu mwenye neno. Ulize swali, ongea. Hapo na msiba kuongea. Na mambo yanayosumbua maisha ya watu jamani. Akiso kuu tunaenda kwa matendo. Wacha nikwambie. Somo hili watu wamekuja wengi sana. Sema agizo kuu zuri. Tunatunza kitu kinachoitwa heshima za watu. Watu wengi sana, mimi nimetambua kwa nini watu wengine walikuwa hawajapona. Watu wengi watapona sasa, maana watu wengi sana wamekuja chini ya msalaba na wakasemezana na Bwana. Wale ambao unakataa kusemezana na Bwana, wewe ndio bado inabakia kwako. Wewe nenda ukatafakari. Kama unaona sasa hivi umefikia asilimia zaidi ya 80 uponyaji na maendeleo ya maisha yako, basi sawa. Kama unaona bado hujapika tu kiroho na kimwili sana, na umekaa kwa ila Mungu muda mrefu, ipo kitu katika maisha yako. Roho Mtakatifu anasema na wewe. Nani asiyejua maisha yangu mimi hapa nione? Kwa watu ambao waliokuwa agizo kwenu hapo anza. Niona nasema mchungaji, mimi najua maisha yako, maana ulimwaga, ulimwaga mboga, maana shetani alimwaga ugali ukamwaga mboga. Waliokuwa mwanzo wote. Labda tena mimi nitoe tena shida yangu. Mimi shetani akimwaga mboga na mwaga ugali, namwambia hauna kitu hapa. Ndio maana hakuna sema mbaya anapata mashiko. Mimi nimeshampiga bieleka kila sehemu. Hataki kusikia habari zangu, akiniona namwambia, anasema watu wengine nuksi bwana. Tupite huku bwana, tusije kukutana huyo mtu. Unataka kusema Rose? Kama unataka kusema sema, nataka niombe. Weka vitu vyako sawa basi niombe. Weka vitu vyako sawa, nataka niombe. Na katikati ya wiki mlango uko wazi kwa ajili ya mtu anaweza kuja. Hata kwenye simu. Unaweza kupiga simu. Hata kwenye message. Nitasoma, nitafuta, nitakutafuta, tutapiga kazi. Amina Mtakatifu wa Bwana. Amen. Mengine yanaweza mchungaji hayawezi kufanya wazi. Sema ndio wazi. Lakini lazima nije na mtu sisi peke yake. Ingawa kama lazima masikio yake. Amina. Nitamwambia Bwana niweke nani kwenye masikio yako, mtu kwenye masikio yako. Unapokuwa na wewe ndio unapokwenda kufanya kazi, si ndio? Mchungaji, mimi Bwana siwezi kusema, maana naona aibu. Na kuona wewe kijana kijana, unaona nena mimi kijana kijana, wewe. Wewe. Dunia inajua kuliko wewe, wewe. Na niona mimi kijana kijana. Mzee mimi hapa. Eti kijana kijana. Mimi mzee. Wewe. Najua mengi kuliko wewe, hujaona wewe. Mimi nimeona mengi. Sasa mimi naanza nikawa mwalimu wako. Sasa ukija kwangu, hakuna nakata niambia macho mimi sikijui. Anything that you tell me, of course, maybe I've come across it.
there is nothing new to me. So I will keep your secrets. I want to be transparent due to your personal life. But kama inatajika niseme wazi nasema, lakini nimekuwa mwaminifu sana kwa kutunza siri za watu siku zote za maisha yangu. Amina? Lakini si dhambi zako. Si dhambi zako. Kwenye dhambi mimi hapo, mimi na wewe tutapishana tu. Kwenye dhambi mimi nitakutangaza wazi. Kwenye dhambi mimi nitatangaza tu. Amina? Nasema mtu yule kwenye dhambi una uvumilivu, hata mimi najua. Kwenye dhambi huwa sina uvumilivu. Hiyo mimi inamwaga kabisa. Yaani namwaga ndio kwenye kuku wengi tu. Ili uache, maana Biblia inasema hivi. Kwa nae dumu kutenda maovu wafanyweje? Wakemewe nini? Adharani, ili watu wengine wajifunze na wao waache. Paulo anasema hivyo. Mimi naomba. Inuka tuniombe. Naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtakatifu Bwana mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Jina lako ni takatifu. Na katika jina lako Baba, tunaona Baba wa rehema maeneo ambayo watu wanaweza kupokea Baba uponyaji wa ndani. Uponyaji wa wakati uliopita. Matukio yaliyosababisha mabaya katika maisha ya watu wako. Jinsi Bwana Yesu akamwendea Petro na kuleta matukio ya wakati uliopita. Wakati Petro alipomkana Yesu, Yesu akaenda wakati wa Baba Jogoo kutangaza siku mpya. Yesu akapeleka moto wa mkaa. Na Baba, jinsi Petro alipokuwa anaota moto na kumkana Yesu mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu, Yesu Baba wa rehema akimuuliza na Petro akikiri kumpenda Yesu, Baba, kanda ya moto wa mkaa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafuatilia Baba maisha ya mtu aliyepo hapa. Ninafuatilia maisha ya mtu anayefuatilia kutoka mbali. Baba wa rehema, ya wakati uliopita, matukio Baba wa rehema ya mabaya yote yalianzia Baba kwa utungaji wa mimba ya mabaya kwenye mawazo yao, kwenye ndoto zao, kwenye maisha yao. Baba, wakiwa tumboni mwa mama zao, walipozaliwa Baba, walipokuwa nasoma katika ujana wao, kwa mamlaka jina la Yesu, ninafuatilia Baba matukio yote, matukio Baba wa rehema ya mabaya yaliyetungwa ujauzito, Baba, yakalelewa na yakafikia kuzaliwa, Baba wa rehema, yakazaliwa mabaya katika maisha yake, kwa mamlaka jina la Yesu, ninafuatilia Baba matukio ya mabaya yote, na jinsi Yesu alivyoleta, Baba wa rehema, tukio Baba wa rehema ya Petro, Baba wa rehema kumkana, nami kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakufuatilia sasa tukio mabaya iliyotokea kule nyuma, iliyotokea kwenye maisha yako, ama maneno mabaya uliyotamkiwa, ama maneno ya laana uliyotamkiwa, ama mabaya aliyokutendewa na mtu yeyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naleta matukio hayo sasa, na yaleta matukio hayo sasa, na jinsi Yesu alivyokuwepo katika tukio ile, Baba wa rehema, wakati wa kukaa mkana Yesu na wakati Baba wa kumkiri Yesu, nami namleta Yesu kwenye matukio hayo, matukio Baba wa rehema yanayetesa maisha yake, yanayetesa mawazo yake, yanayemtesa kwenye ndoto, yanayemtesa kwenye kazi, yanayemtesa kwenye mahusiano, alipendewa mabaya kwenye mahusiano, naye Baba wa rehema amechukia mahusiano, kwa mamlaka jina la Yesu, alitendwa mabaya, Baba wa rehema, kwa damu ya Yesu, nafuatilia mtu yote aliyetendwa mabaya, aliyetendewa mabaya, ama na bibi yake, ama na babu yake, ama na wazazi wake, ama na mtu wake wa karibu, kwa mamlaka jina la Yesu, ninaamrisha kwa jina la Yesu, ninaamrisha kwa jina la Yesu, matokeo yote ya mabaya, matokeo yote ya mabaya, matokeo yote ya mabaya, matokeo yote ya mabaya, yadhirike kwa jina la Yesu, yadhirike kwa jina la Yesu, yadhirike kwa jina la Yesu, nami namleta Yesu kwenye tukio, namleta Yesu kwenye tukio, magonjwa aliyekupata kwa sababu ya ujauzito, kwa mabaya aliyetungwa kwako,
kwa jina la Yesu ninafuta magonjwa yote, magonjwa ya zinaa, magonjwa baba wa rehema kwenye kizazi, magonjwa kwenye tumbo, magonjwa kwenye akili, magonjwa kwenye uti wa mgongo, magonjwa kwenye mifupa mwili wake, ninayafuta kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapando yote, ninavunja madhabahu zote. Kila kafara iliyofungishwa baba, kila kafara iliyotolewa baba na kufungishwa mkataba, kwa jina la Yesu ninaamrisha roho zote chafu zilizounganika baba na mabaya hayo, ama ni majini, majoka, mizimu, kwa jina la Yesu, magonjwa yote, magonjwa yote ninaamrisha, kila ugonjwa, hata magonjwa yaliyoachiwa kwenye ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kawaida, magonjwa yanayotesa watu sasa, UTI, dengu baba wa rehema, na magonjwa mengine yote, kwa jina la Yesu nafuta mabaya yote kwa jina la Yesu, na kombo hayo wa kila moja kwa jina la Yesu baba, moyo wa kila moja iponywe kwa jina la Yesu, roho yake iponywe kwa jina la Yesu, hatua zake, elimu yake, mahusiano yake, familia yake, watoto wake, kwa damu ya Yesu waponywe kwa jina la Yesu, waponywe kwa jina la Yesu. Nami baba wa rehema, kwa niaba ya mtu huyu ninatamka na nakupenda, anakupenda kuanzia sasa baba, namrudisha katika uzima wake. Na baba, kama ulivyosema kumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu, naye akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitu kiendacho juu ya hai, baba ukamfanya kwa mfano wako, nami namrudisha katika siri ya uumbaji, nafsi yake iumbike tena upya, roho yake iumbike tena upya, mwili wake iumbike tena upya. Nami baba nakata na kuharibu baba wa rehema kila ujauzito aliyetungwa ya mabaya kwenye mawazo yake, baba kila ujauzito na iharibu ya mabaya kwa jina la Yesu. Watoto waliozaliwa kutoka kwenye ujauzito mabaya ninawaangamiza kwa jina la Yesu, na kila ujauzito mema iliyetungwa baba, baba wa rehema ilelewe vizuri kwa jina la Yesu, na ajifungue salama kwa jina la Yesu. Nami natakaza mifumo yote ya maisha watakatifu wako, ninawazungushia kuta moto wa mtakatifu, nikiyafuta majeraha yote. Nami natangaza uponyaji baba wa rehema, na baba uwasamee maovu na mabaya yote baba wa rehema, ambao ni shetani anatumia kama mlango ya kutonesha vidonda vyote vya wakati uliopita. Baba natukuza jina lako, maana wewe ni mtakatifu, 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 na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen, amen. Pigia Bwana makofi makubwa. Asante. Maana kuanzia leo. Maana kuanzia leo. Nimeelewa habari. Nimeelewa habari. Ya uponyaji wa ndani. Ya uponyaji wa ndani. Nitaponya watu kindani. Nitaponya watu kindani. Nami nitaomba na kupona kindani. Nami nitaomba na kuponya kwa ndani. Majeraha yote. Majeraha yote. Na yaponywe sasa. Yaponywe sasa. Katika jina la Bwana. Katika jina la Bwana. Mikataba zote. Mikataba zote. Ninajitoa kwa jina la Yesu. Na kuvunja maagano yote. Niliyohusika nayo na kusababisha mabaya, sababisha mabaya, na mwanzo mpya katika maisha yangu, katika maisha yangu, jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen, amen. Basi kaa chini, wakati nakaa chini mpigie Bwana makofi makubwa tena. Basi tunafikia mwisho wa ibada yetu, na kabla tujafikia mwisho